huyu Raila amekosewa kila election akiwa anasimama, amekosewa akisema waje tufungue saba tuone ni nini kiko ndani. Anaruhusu hata matia gasi, anaruhusu hata marisasi kwa gari yake, lakini yeye anapaki kusimama na Wakenya. Saa hii Raila ameenda Kenya Kwanza, mahali tunaona Ruto alikuwa karibu kutoka, lakini amesikilia Ruto. Ningekuwa ni Ruto, ningefanyia Raila maajabu. Chensi, kama mnanisikiliza, nataka kuambia kitu moja. Kuna mtu anaona tuko na minds tofauti tofauti. Kuna mtu anaona kabla mvua inyeshe anue virago vile ambaye hataki vinyeshewe, na kuna mwenye anataka kunyeshewa ndio aone mvua kweli imenyesha. Raila kuungana na Ruto si makosa, hiyo ni demokrasia yake. Lakini akuje peupe ambie wa Kenya wale ambao hawajaelewa, hawajaangalia sababu, awaeleze sababu. Ninakuomba mheshimiwa Raila, kaa na huyu jamaa, mwambie akate safari. Akikata safari, hizo pesa za safari si atasileta hata kaunti zisaidie vijana? Mwambie katika hii serikali yake acharibu aweke vijana ndani, kwa sababu hao vijana wakiendelea kufundishwa ndani, wao ndio watakuwa viongozi wa kesho. Mheshimiwa, wewe ulikuwa mfugaji wa kuku. Kwanza tu nikuulize, ukienda katika farmu yako ya kuku, ukitaka ukula kuku, wewe utakula ile mdogo ama unakula ile kubwa? Kwa hivyo vijana wakicha nje, hao vijana ni kama wanakuja kwa baba yao kuwaitisha, wanataka kitu. Wewe wasikilize, fanya kama ni vitu kumi, fanya vitano waone, na hiyo vingine waambie hii iwezekani kwa sababu ya hiki na hiki. Kwa majina ni Thomas Somoni kutoka Bucha, msaliwa wa Machoge. Yangu nataka kuelekeza maoni yangu kwa mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nikiwa nataka Wakenya wote muwe mnamjua Raila ni nani. Mimi nilianza kuamini Raila 1992 wakati aliniondolea adui aliyokuwa parliament. Kuna adui mzungu alikuwa anaitwa Daktari Riki, aliondoa huyu mzungu kutoka Lang'ata na asionekane bunge ya National Assembly. Tangu wakati alimuondoa, hakuna wakati tena pia huyu mzungu alikuja kuonekana. Hiyo ni kongole kubwa sana. Ya pili, Wakenya, mimi nataka muangalie sana huyu Raila. Ingekuwa Raila ni Ruto ambaye alinyanganywa kura 2007, Ruto angeacha, angekubali hata wapaki wawili kulingana na asira yake. Asira kama ile ya rais wa Russia, asira kama ile ya Fidel Castro wa Cuba, angeweza kupari. Kama angekuwa ni Ruto, angeweza kupari kuacha kwa sababu ya watu. Angesema heri abaki na wawili aendeze uongozi nayo. Kwa hivyo Raila akaangalia vile watu wanaendelea kuumia, na Kibaki alikuwa na hiyo roho ya kwamba hata wabaki wawili, akuona ya kwamba ameiba kura. Lakini Raila akakubali, akaangalia Wakenya, akaona Wakenya ni wakubwa kuliko yeye. Sasa huyu mtu nitakosa kumusibu ya kwamba yeye ni mtu wa watu? Hiyo ni kitu moja. Kitu ya pili, huyu Raila amekosewa kila election akiwa anasimama, amekosewa.
akisema waje tufungue saba tuone ni nini kiko ndani. Anaruhusu hata matia gasi, anaruhusu hata marisasi kwa gari yake, lakini yeye anapaki kusimama na Wakenya. Tesemu huyu Raila aliokoa mtu ambaye alikuwa kwa wheelchair, akamsikilia paka huyu mtu akawa na akawa yeye ndio rais. Pata huyu mtu akampika teke. Pato Raila akakuja akasema ya kwamba akaungana na Uhuru. Uhuru ni ndugu ya huyu mwingine, alimpika teke na kuchukua kula 2007. Lakini Raila akawa anasimama na anasimama na Wakenya. Saa hii Raila ameenda Kenya Kwanza, mahali tunaona Ruto alikuwa karibu kutoka, lakini amesikilia Ruto. Ningekuwa ni Ruto, ningefanyia Raila maajabu. Hata nyumba ningetengenezea Raila, wasungu wanakuja kuiona, itabidi hata wasungu wakuja kuiona. Na asante ningemupea, hata singelala. Ningelala ningeanza kusema wapi Raila, tuongee na yeye. Usitoke kwa Raila tabatari, sababu huyu mtu amesikilia wengi. Raila kitu watu wanaendelea kumtoa makosa ni moja. Raila atasimama kusema ni sababu gani alienda kusapoti Ruto. Hiyo tu ndio sababu inasumbua Wakenya wengi. Lakini Gen Z, kama mnanisikiliza, nataka kuambia kitu moja. Kuna mtu anaona tuko na minds tofauti tofauti. Kuna mtu anaona kabla mvua inyeshe anue virago vile ambaye hataki vinyesewe, na kuna mwenye anataka kunyesewa ndio aone mvua kweli imenyesha. Mimi taweza sema Raila aliona hii mvua ikinyesha itaharibu, kwa sababu vijana wengi wamepoteza maisha yao. Lakini Raila kuingia pale, unajua Raila alianza na katiba, yeye ndiye alitangaza katiba ya 2010. Kwa hivyo ataweza saidia ule jamaa amwambia hao watu, ndio kama hawezi kukupenda kesho, mimi ndio watapenda, ama watapenda yule mwingine wanapenda, ama wapenda mimi. Mimi mheshimiwa Ndume pia, na mimi ni mfalme kwangu kwa nyumba yangu nikisema hivi. Kwa hivyo Raila kuungana na Ruto si makosa. Raila kuungana na Ruto si makosa, hiyo ni demokrasia yake. Lakini akuje peupe ambie wa Kenya wale ambao hawachaelewa, hawachaangalia sababu, awaeleze sababu. Mimi ni kutoka Kisii, wakati Nyachae alikuwa anasimama akaambia Raila support, Raila alisupport Kibaki. Unacho mimi nilikubaliana na Raila sababu ya nini? Alitoa sababu ya kusupport Kibaki, si ati alikuwa na ubaya na Nyachae. Kuna Ngiru, Ngiru pia walikuwa wanasimama, kuna wengine pia walikuwa wanasimama. Tukaona hii, Raila akaona hii tena pia ni moja anaendelea kutawala, akasema ya kwamba Kibaki tosa. Kwa hivyo sioni mtu ambaye anachukia Raila anasema ya kwamba wewe huku sema mtu wangu kutosa, sababu Raila anachua Kenya anafanya. Ninakuomba mheshimiwa Raila, kaa na huyu jamaa, mwambie akate safari. Akikata safari, hizo pesa za safari si atasileta hata kaunti zisaidie vijana, zisaidie hata watoto wamekosa kuenda shule waende shule, saidia yeye. Hiyo kitu moja. Kitu ya pili, mwambie katika hii serikali yake acharibu aweke vijana ndani, kwa sababu hao vijana wakiendelea kufundishwa ndani
wao ndio watakuwa viongozi wa kesho. Mwambie hawa vijana wakikuja maandamano, acharibu njia ya kuongea na hawa vijana, si kuwapelekea tia gasi na marisasi kuua vijana. Hata kuku ambaye inauliwa ni ile mzee, si ile changa ambaye inaenda kutaga mayai. Ninajua mheshimiwa, wewe ulikuwa mfugaji wa kuku. Kwanza tu nikuulize, ukienda katika farmu yako ya kuku, ukitaka ukula kuku, wewe utakula ile mdogo ama unakula ile kubwa? Ile kubwa ndio unakula. Kwa hivyo vijana wakicha nje, hao vijana ni kama wanakuja kwa baba yao kuwaitisha, wanataka kitu. Wewe wasikilize, fanya kama ni vitu kumi, fanya vitano waone, na hiyo vingine waambie hii iwezekani kwa sababu ya hiki na hiki, si kwa ubaya. Nikimalizia, nawaambia magavana nyinyi nyote, wachana kuwa kama mnachificha. Nyinyi kwanza ndio mnaharibu kabisa. Kama wewe ni gavana, seneta wamekaa pale, wameleta pesa masinani, pesa zimekuja masinani kwa county. Kama wewe umepeana kwa MCA, kwa MCA, fuata hizo pesa vile kazi zimefanya. Kama uwezi fuata hizo pesa, pia wewe ni mkora. Kwanza wewe ndio mkora mbaya zaidi. Fuata hizo pesa. Mimi nitaweza sema Kawira Mwangasa alikuwa anafanya kazi mzuri, alikuwa anaenda woti kwa woti, woti baada nyingine, kuangalia kuona kazi imefanyika kazi gani. Na huyu Kawira Mwangasa ni mtu wa independent. Wewe kama umechaguliwa na chama, tafadhali iende kawa hii chama ndio unafanyia. Kama washiriki wa, kama washirika wa kanisa wanafanyia pasta wakisema ni Mungu wanafanyia. Mimi nakuambia hivi, kama wewe ni governor, mimi kwanza kabisa nashukuru governor wa Kisii. Mimi wakati nilienda Kisii niliona governor kila kona anaangalia, kila mahali, mahali uchafu hakuna, mahali uchafu iko anatoa. Hata matibabu inakaa mzuri, kila kitu kinakaa kizuri, sababu yeye ni mwangalifu sana, ule gavana Simba Arati. Na ni asante sana wewe mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupea yeye akue deputy governor, akue deputy party leader. Sauli huu jamaa ni jamaa wa kasi, na tena ntaruti kupongeza watu wa ule mahali alitoka, ile constituency. Mulitumbea mtu mzuri, ili huyu mtu mzuri tumemuona pale mahali akifanya kama gavana Simba Arati. Kwa hivyo macho yetu kama Wakisii huko, mahali popote Simba Arati yako, sisi tuko na Simba Arati, tunajua yako kwa mzee Raila Amolo Odinga. Na tukisema hivi, tutakupongeza bwana Ruto, umalize hii kipindi vile vile gavana alisema, lakini ile 2027 hata wewe upongeze bwana, upige kula kando ingine.